Asante sana pia askofu kwa kunisaidia hawa mahasla wanangoja hustlers fund. Wajue ya kwamba hiyo hustler fund sio ya kununua nyama ya kukula. Ni ya kufanya biashara. Sisi tumekubaliana hapo. Ungesaidia mimi tena bisho kuambia wakipata hii hustler fund wafanye biashara walipe ushuru. Na pia nikusaidie pia wakuje kanisani watoe sadaka. Eh, ndio. Na askofu amesema na waongeze fungu la 10. So sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kuonana na nyinyi. Pongezi kwa mambo yale mengine yote, County Assembly ya Baringo, nyinyi ni mashujaa wetu na tutapata nafasi ya kuongea. Maona hapo? Harais amoya alen kongoi mi singbi ga Baringo ama kwa gita tukul ne mie agoset agubor agosam saet nigosam ko walwa ga mukta indet mungu abariki sana. Thank you very much and God bless you.